Yaman. So, wacha tukumalika. Mzungu. Amjaranga na mzungu. Aya, sawa. Wewe na mzungu at least hapo. Hakuna demu ambaye anaimba. Wewe si demu, nataka demu. Wanaume wa Arsenal. Hey. So, wacha, because of time, bende kuje kesho, nakuwa hapa pia kesho, si ndio? Kesho ni kwa because of time, nakuwa hapa pia kesho. Nakuwa hapa kesho. So, wacha tumalize hii battle ya mzungu na wa kadinali, si ndio? Dinga manze. Wasanii pia please, because of time wamesema mheshimiwa na kampuni, si ndio? Wapi ndio wasanii wa Kenya? Si ndio? Aya, sawa. Check watu. Dakika moja sija na tumalize. We have 3 minutes because of time, si ndio? Tuamalizia only one minute, sindio, alafu tufunge story hapa, sindio? Only one minute, please, alafu tumalize. Nairobi Festival, sindio? Tuko hapa mpaka kesho, sindio? Yeah, tuko hapa for a good time. Call me Obidandela, don't follow pale on TikTok, on YouTube, at Obidandela. Yeah, I'm a content creator. So, please DJ, 1 minute tumalize na mzungu, na watu wa pisho, sindio? Do I get out? Do I get out?